Mjumbe ukufikie, Mr. President William Samoei Ruto, kuna mambo umeanza kusahau. Ni kana kwamba unaona ni nguvu zako zilikuweka kwa hiyo kiti. Ukisahau wewe, watu walisema wanajua, tuanzie pale nikukumbusha haya mambo. Mimi nitakupatia an attention flare. You were the least, you were to be the last to be considered to be the president of this great nation. Rais aliyekuwa Uhuru Muigai Kenyatta, na haijakuwa desturi ya marais wengi wale wametawala, aliinuka na akakukataa kabisa na serikali yake na system yake. Wako na visababu zao za kutosha kikwao ni kwa nini aungetawala hii taifa. Sikiza Ruto, rais wa Kenya, mambo ilijaribu kuinuliwa, ukawa unaakiusiwa kuwa mtu mwenye mali mingi. Nakumbuka siku moja wakitaja baadhi ya mali zako, ukasema wakutaja yote. Kweli ukasema mimi ulinda kuku, mimi niko na siasa hapa na vitu zingine mingi ulitaja. Which is good, maana ulisema hivi kutokea mtu. Na maana hiyo serikali vile walikuwa wako na vile walikuwa wanakutaka, kama wangejua kitu hivi watakushika nayo, maybe ingekuzuia hata kwa IBC. Daktari William Samoei Ruto, kumbuka hii pia. Watu awasikiangi kuhusu baba yako mzazi, your biological father. Kile tunaonanga ni matusi. Mara ulizaliwa na huyu, ulizaliwa na huyu, ulizaliwa na huyu. Unajaribu kuambia he was a peace and farmer, nini na nini, bado watu hawataki kukataa, akukubali. Kwa hivyo kingi kinachojulikana kuhusu maisha yako, kwamba ni wewe ni mtoto wa Mama Sara. Watu mpaka wanatukana mama yako. Unakumbuka watu wale akisimama akisema wakati angekuwa yeye ndiye angekuzaa. Atuoli huyu wakoto. Ulipatiwa matusi yote. Ile mtoto kwanza wakifulana atapewa asikia amechemka na inuke na alipesa kisasi. Ulikuwa unaambiwa wewe ndio mwizi mkubwa katika taifa la Kenya. Nakumbuka nilipoenda mbele za Bwana wakati huo nikiombea hiyo swala, maana ilikuwa imekupaka mavi kila pande. Mungu alinishangaza sana. Aliniambia niwaambie watu hivi. Ndio, sikia hiyo. Ni neno ngumu sana kuisema leo. Nimeisema kwa message zangu. Na maana ni neno la Bwana. Wacha niseme. Niliulisha Mungu. Watu wanasema huyu Ruto ndiye mwizi yule mkubwa. Anaiba. Ameua watu. Amefanya nini? Mungu nasema nini kuhusu huyu Ruto? You have already told me you have chosen him. But hata mimi nikisikia yale mambo anaongelelewa, nataka nijue nitasimamia wapi nitakapokuwa naongea kukuhusu. Mungu aliniambia, Mungu alikulete wewe na huyu mzee Raila mbele zangu. Na akaniambia msikie my son, nisikie mtumishi wangu. Ninataka nikuambia tofauti ya watu wawili. Akaniambia hawa watu wawili ni kama wale wezi wawili walikuwa pale msalabani. Sile siku nilikuwa msalabani. That is what God told me. He told me you and Raila, we are representing the two thieves who were there at Calvary when Jesus was crucified. And he told me, because if you remember that very time, kuna maneno mpinzani wako aliyekuwa karibu sana huyu Raila alikuwa anatumia kinyume na Mungu. Alikuwa anatumia maneno kama haya. Kwa mfano, na iko na nashangaa na wana Kenya.
Don't be that ignorant. Ule ukweli mko nao mnaupinga. Mambavi ya maneno ambayo Mungu aliniambia. Maana ni maneno iliniuma. Nilishangaa kutakuwa namna gani. Nimekuambia rais, it wanna be tough to die for you. This message, let it not just come to you. Na uendelea kufanya yale mambo unafanya. I'm calling your attention. Maana kile ninakuja kukwambia saa hii na nikileletwa mbele yangu, kama zile vingine zile zileletwa, usiposikia kila Mungu anakuambia na ujirudie na urekebishe mambo, I tell you the truth, Abinali atakuwa na mwenzake kule yuko. Alikufa kifo cha mjinga kwa kutosikisa, kwa kutomakinika. Samsoni atakuwa na mwenzake. Maandiko yanasema Samsoni alienda, alikuwa anaenda akipata ushindi mkubwa. Anasahau, ana live and how. Lakini Biblia inasema kwamba maadui zake ambao walikuwa wa Wafilisti, Biblia inasema lakini wakuu wa Wafilisti hawakuwa wanalala usiku na mchana wakitafuta vile watamwangamiza Samsoni. I've told you these things. I've repeated them. Mungu aliniambia kulingana neno la Bwana pale Samueli 3 kwamba kulikuwa na vita ya muda mrefu katikati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Na nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Imekuwaje saa hii? Umeibwa Afrika nzima. Umeibwa kila mahali kutimisa neno Bwana aliongea kupitia mdomo wangu. Because the message I gave you on 25th April 2022, nilikuambia your blessings are connected with if. I told you, if you will diligently hearken and listen to the voice of God and walk closely, kutaka na even in the company of good people, truthful people, who fear God, to receive direction from God for your presidency. Uliwekwa pale kwa makusudi fulani. You never qualify. He meant you to qualify. So Mungu alipokuleta mbele yangu na Raila, wakati huo mpinzani wako alikuwa anaongea maneno kama haya. Anasema hii ndeni ya Kikristo ikasumba. Aliita hivi, hii kasumba ya ndeni ya Kikristo iliinuliwa sana, na vile iliinuliwa sana nikichukua uongozi nitanyamazisha. Hayo ndiyo maneno alikuwa anatumia Edition Record, wale ambao mnapenda kuongea vile mnaongea. Mambo mengine huyu mpinzani wako Raila alikuwa anasema ni kwamba, unakumbuka alipoenda Nakuru, akaenda Isiolo na akaenda kitu hiyo, neno alirudia mara tatu. Akienda huko alikuta tu kumenyesha nyesha, halafu akiinuka na ile mchezo wake na anasimama anasema, "Eya, eya, Mungu nashukuru, Mungu alikuja huko na amekonjua mvua." Yaani Raila anasema kwamba Mungu amekonjua mvua. Aliposema haya mambo, nayo hapa na wewe unaitwa mwizi, unaitwa muuaji, uliua mtoto kwa kanisa, mkaletwa mbele zangu na Bwana. Maana mimi ni Mungu mtu wa roho. Mimi huingia katika the courts of our God. Mimi uketi. Mimi Mungu unipa nafasi kuchungulia portal hata za kisiasa katika ile taifa la Kenya. Ama jambo lolote ambalo ninaombea, ama jambo lolote namuuliza Bwana, hebu niambie, nitaambia watu wako nini? Hebu niambie, hii jambo iko namna gani? All the time when I have come before the master, daddy has been faithful to tell me, my son, no, sio vile unaangalia. Ni hivi mambo yalivyo. And I am blessed. And I thank God. Nothing he told me. You are witnesses. Wale mnapenda kuongea ukweli. Wale mnapenda ukweli. I'm not speaking today. I spoke of those things before they happened. And they came to happen. Yale nilitawanya, ilitawanyika. And that is why I want to believe with all my heart. During these 40 days. Operation Babylon Town. And the perfect will for our lives. For our nation. For our church. For these marriages. For our young people to come to pass, it will come to pass. Revival will be birthed in this nation. Wale mkona otherwise, priests of darkness, false prophets, with your words, with your prophecies, null and void. No expectation of evildoers
will come through in our nation. Not by might, not by power. Hata mkitumia maneno makali aje, hata mkikunja uso na mna gani, unajua niliona, niliona, niliona. Mtaona na muone, muongee kama ng'ombe, muongee kama nini, lakini nawaambia ukweli. Mungu aliyeanzisha kazi njema katika taifa letu atakuja kuimalizia. Shauri amen. Wale mnapenda taifa la Kenya, hakuna kiongozi, hata wewe rais utazuia. Hakuna mpango wa Mungu, hata wewe utazuia. William Ruto, nikwambia haya maneno. Kuna maneno Mordekai alimwambia Esther. Nitakwambia haya maneno. I'm not like the preachers. Most of them, sasikini unakuja, unakaa na wao. They come, they want to eat, maybe. They come because they want this and this. No. If we can't be contained in one place, if our relationship cannot continue, because I'm telling you the truth, we part ways. I stand for one thing. Mimi ni nembo ya Mungu. Kwa hivyo, ukiambiwa hivyo, Mungu akawalete na Raila. Hakaniambia, my son, nataka ni kuambia kabisa na uende waambie watu. Ruto, vile wanasema, kuna maeneo, yeye ni mwizi, kulingana na vile wanabashiri mambo yao. Yeye ni mtu mbaya, vile wanaongea, kulingana na standardi zao, kulingana na kile wanajua. Sasa unaniambia hivyo wakisikia, ni vile Mungu aliniambia. Because this is a wake up call, kama hautasikia kile, nataka huo ujumbe, kile ni sasa nimeona, kile Mungu ameniletea na kimekuja, na ameniruhusu nimeona katika hiyo nini. Usiposingatia yale mambo nakwambia, my brother, not long, even if not you, people around you, or even your family, or your friends, they will say, he told you. How I wish he could have taken a comma and a thought about what this man was saying. So Mungu akaniambia, hawa wezi wawili, unaona huyu anaitwa Ruto. Huyu ni yule mwizi aliniambia msalabani ni mkumbuke. So Mungu akaniambia, go out, tell the people. Si ati kwamba Ruto ni mkamilifu kuliko wale watu wote wanataka kiti cha urais. Hapana. Akona weaknesses, akona shortcomings kama mwanadamu. Akona mambo haiwezi kukubalika na watu vile wanadamu wanabashiri mambo. Lakini mimi Mungu, I have just chosen him. And the number one, nimemchagua sababu hii. Mwenzake anasema yeye akitawala kitu ya kwanza, atamaliza kasumba ya Ukristo. Mungu akanipeleka mpaka Matthew 16. Pale Yesu alisema nitajenga kanisa yangu na milango ya kuzimu haitaiweza. So Mungu akaniambia mambo mengi, akaniambia unaona huyu mzee Raila. Not that ninamchukia sababu labda ni mweusi. Unajua hata Raila akiwa mweusi, mimi pia ndio mweusi kumshinda. Hata wewe unaniangalia, wewe ndio mweusi kutushinda zote. Mimi nikiwa na Raila, so mweusi siwe issue. Lakini Mungu akaniambia huyu mzee akona mbegu ndani yake ambayo inanidharau. Ananimok. Na Mungu hapo ndio nakumbuka aliniambia, go and tell him, that man, kwamba Galatians, I think 6:7, that God is never mocked. Alipo sema Mungu kontrua mfua, that is the word that God gave me for your competitor. Na wakati huo, nakumbuka hata nilipo leta ujumbe kwa kina Matiani, kwa kina nani, wote walikuwa naniambia, young man, tunaona umeongea, tumeona juhudi yako ya kuleta ujumbe. Maana mnakumbuka nilienda kwa hao viongozi, kina Matiani, kina nani, hata personal level, alafu sasa kina Mutiambai, alafu sasa nikakuja nikatoa ujumbe kwa kila mtu wote. Nakumbuka some of them walikuwa naniambia hivi, apostle, tumekusikia, lakini hii ni serikali na kiti tushapatia mzee. Na mimi nikawaambia kama itafanyika sikumsikia Mungu, kesi ikaenda Supreme Court, Daktari William Samuel Ruto, 30 day go on record. Nilipigiwa simu direct from your office, nikaulizwa hii kesi vile imeenda pale, unaona aje? Maana hapo ndio tunasikia mambo yataharibikia. Ulipouliza hiyo swali, kii Mungu akaniambia niseme the 9 petitions sitatupa zote. Na ndio nilisimama na nikafanya kitu kama hii, nikasema
wewe Martha Koome, wewe Betty Mwilo, I command you, I order you, tupa ni hizo petition zote, sile tupwa. Wewe ndio ulifanya situpwe. Nakwambia what I did, it is on record, siifanyi leo. Sisemi, sitabiri, maana mambo imefanyika. Nilisema, na iko on record. It came to pass. Then God made you the president.